Karibu sana mkazi wa mji huu kwa jina takatifu lake Yesu Kristo. Ni siku njema Mungu ameweza kutubariki nayo, siku na ambayo ni ya faida sana kwetu sisi na ambao tulio hai. Si kawaida mtu wa Mungu wewe kuweza kuwa hai, na si jambo na ambalo unaweza kujipiga kifua na useme ni kwa nguvu zako ama kwa uweza na neema yako, bali imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu, na hata imegharimu upendo wake Mungu na kibali wewe kuweza kuwa hai hata siku na masaa haya. Na kwa hivyo ni jambo nzuri sana kuweza kumshukuru Mungu kila wakati na kila saa, wakati unaona ya kwamba wewe uko hai na tena uko na uzima. Ukiangalia na ufikiria jinsi na ambavyo wanaopelekwa katika mahospitali saa hii, jinsi na ambavyo wanapatwa na uchungu mara mbili kwa sababu ya kupata ule na ambaye anaenda kumtengeneza, ule na ambaye anafikiria kuna suluhisho yake, anaenda anapata ya kwamba huyo ako barabara amestrike, yeye amegoma, yeye anatafuta pesa na wewe mwenyewe ni mgonjwa. Sasa unatawana uchungu na ambao wale watu wanapitia. Na kwa hivyo unapofikiria mambo kama hayo, unaona hakika inagharimu sana mkono wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio maana unasikia kwamba ni furaha sana na ni jambo la maana sana wakati uko na uzima wa afya na tena uko uhai, na inakufanya ukaweze kuwa mtu ambaye unashukuru Mungu sana kwa sababu ya jambo hilo. Nataka nikaweza kuomba na ili nikaweza kuleta neno kwa kuwa Mungu anaweza kupenda, ili nikaweza kuleta neno mahali hapa. Wacha nikaanza kushukuru na kuomba. Mungu mwenye nguvu na utukufu, Bwana wa majeshi, na kushukuru na kuinua jina lako Mfalme mwaminifu, na kusema ni asanti kwa sababu ya upendo wako mkuu. Pokea sifa na heshima hata na utukufu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa kutupenda na kutupa ulinzi. Umeweza kushikilia afya zetu, na tena Baba umeweza kutupa hata uhai. Pokea sifa na utukufu hata na heshima kwa jina la Yesu. Ninaomba Mfalme mwaminifu, ninaponena neno lako mahali hapa Jehova, ukaweze na kujidhihirisha mwenyewe katika jina la Yesu. Neno lako lasema ya kwamba kondoo wako husikia sauti yako na yeye hukufuata. Ninaomba Mfalme mkuu, ule na ambaye aliye mahali hapa na akaweza kusikiza Jehova kile na ambacho unataka kunena naye katika jina la Yesu Kristo. Wanapoendelea na kazi zao, naomba ukafungue na masikio yao ya kiroho na wakasikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Natakasisha anga na ninatakasisha mahali nyayo zangu zimekanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Amina, amina. Neno lake Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Mithali, Mithali 22 pale mstari wa 4. Mithali 22 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu inasema ya kwamba by humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. By humility and the fear of the Lord are riches, honor and life. Ati kwa kunyenyekea na kumwenzi Mungu ama kumwogopa Mungu, kuna utajiri, kuna heshima na hata kuna uzima. Mtu wa Mungu, neno hili ndiyo Mungu anapenda ukaweze na kusikiza, ndiyo Mungu anapenda na ukaweze kuipokea, ndiyo Mungu anapenda na ukaweze kulielewa. Ati anasema ya kwamba kwa wewe wanadamu, anasema kwa kunyenyekea na kumwogopa Mungu, kwa kunyenyekea mama, kwa kunyenyekea baba, kwa kunyenyekea kijana, hata na kumwogopa Mungu, kumbe uta
na heshima, na hata kuna uzima mahali pale. Wewe unatazama na kuona jinsi na ambavyo watu wanasumbukia maisha, watu wanasumbuka huku na huku, hawalali usiku na mchana, ni masumbufu, mawazo imetawa na masumbufu, kila mahali ni masumbufu, hakuna wakati unatulia, akili zako zimeshikwa na masumbufu. The chaos of life, umekamatwa kwenye mawazo ya hawezi kuwaza jambo lolote. Kama ni mama, kila wakati anawaza jinsi na bado atapata pesa za chama. Kama ni mzee, akili zake zinafika kila masaa jinsi na bado atapata pesa, hakuna kitu ingine. Kwa hivyo masumbufu inachama kwa mwanadamu. Mwanadamu anakosa nafasi na Mungu muumba wake. Mwanadamu anakosa nafasi ya kumwabudu Mungu. Mwanadamu anakosa nafasi hata ya kumtumikia Mungu. Maana kuna wengi ambao wameitwa wakaleta kuwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, wakaleta kuwa watu ambao wanafanya kazi yake Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya masumbufu ya maisha, kwa sababu ya masumbufu ya maisha, wala watu wanashindwa kumtumikia Mungu, wanashindwa hata kwenda katika ibada na ambazo hukuja wale wa Jumapili na wale wa Saturday, yani wanashindwa hata kuhudhuria ibada kwa sababu wako katika masumbufu kila wakati na kila saa. Wanadamu wakishikwa na yale masumbufu, ndio unapata ya kwamba kuna kitu inaitwa depression, kuna kitu inaitwa pressure, kuna stress kila wakati. Mawazo mengi yanatokana na masumbufu ya maisha. Kwa maana naona nyakati hizi ambazo tunaishi, nasikia kila mtu anasema ni vizuri sana kuangalia rafiki yako jinsi anaendelea, ni vizuri sana kujulia ndugu yako hali, ni vizuri sana kujulia watu jinsi ambavyo wanaendelea. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wako katika mawazo mingi sana. Unaona vijana wadogo wanajinyonga, wamama wazee wanajitoa uhai, wazee wanajiangamiza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya masumbufu ya maisha. Masumbufu inaleta depression. Hata unasikia kwamba watu wamejawa na depression kila mahali, kila wakati watu wako katika depression. Kwa nini? Kwa sababu masumbufu ya maisha. Ya Mungu anatutuma na kutuambia nene ya watu hawa, waambie ya kwamba wanapoendelea kuwaza kile watakula, kile watakunywa, hawa watu kile kitawapata ni depression, hakuna kitu ingine. Maana wewe unatafuta fedha ukaweza kufurahisha mwili wako, wewe unatafuta fedha ukaweza kufurahisha mtu fulani, unatafuta fedha ukaweza kufanya mambo kama yale, lakini haushughuliki na maisha yako na ambayo ni ya kiroho. Hakuna wakati unashughulika, unajiuliza wewe na Mungu wako, njia zako zinaenda namna gani? We work so much, tunafanya kazi sana, tukivirikiria jinsi na ambavyo tutaweza kujikimu kimaisha, tunajishughulisha sana, usiku tunalala very late, mchana asubuhi tena tunaamka mapema zaidi kutafuta, kutafuta mali, kutafuta utajiri, kutafuta kuheshimika, kutafuta hata maisha. Lakini Mungu anakuambia nini? Mungu anasema kwa kunyenyekea mwanadamu, kwa kunyenyekea na kumwogopa Mungu, kuna hizo mambo matatu na ambayo unayoyatafuta, haya mambo na ambayo unayoyasumbukia, haya mambo na ambayo unayoyawazia. Mungu anasema wewe unahitaji tu kunyenyekea na kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Neno la Mungu linasema ya kwamba njia za mwenye haki ni Mungu huziongoza. Mwenye haki anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Lakini neno linaendelea kusema ya kwamba lakini mwovu hukimbia hata bila kukimbizwa na mtu yeyote. Yaani yeye anakimbia kusumbukia tu maisha. Yeye anakimbia kusumbukia mambo ya dunia bila kukimbizwa na kitu chochote. Yeye ndiye ambaye anaona wao. Kurufi, sisi nini? Sisi haya. Sasa hana muda wa kujisumbukia maisha yake ya roho. Hauna muda na Mungu mbarako. Hauna nafasi na Mungu wako. You don't have time with your creator. Hauna nafasi yoyote na Mungu mbarako. Masaa ya kuomba hauna. Wewe unaamka asubuhi, umeanza shughuli, unarudi kwa nyumba jioni, shughuli ni mingi. Masaa ya kuomba Mungu hauna. Masaa ya kusoma Biblia hauna. Na kwa hivyo unapotea nini inaendelea? Katika maisha yako unapotea kwamba mambo mabaya tu ndio ambayo yanaendelea na kukuja na kukuja na kukuja. Bana maisha yako badala utangulize Mungu unatanguliza shughuli zako. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo. Ati badala tutanguliza Mungu katika maisha yetu tunatangulizanga mashida na ambazo tuko nazo, mambo na ambayo tuko nayo. Hayo ndio mambo na ambayo tunayashughulikianga sana. Tunakosa kumuona Mwenyezi Mungu kwanza. Wesiria ola wa afidi tokeriri kala mahoya o wesiria leo kwamba kuona fidi wesiria kiri okole horaine toke siria kai wesiria yota wapire hende oke tweka atina wesiria hora amwele na tweka wa wesiria kai hawezi. Kwa maana akasema ya kwamba hawezi tumikia miungu na umutumikia yeye. Hawezi. Wakati unaanza kujisumbua, hautawaipata nafasi. I tell you the truth. Hautawaipata nafasi ya kumuomba Mungu. Na saa hiyo vikubwa wanadamu wanaomba ni ile ya the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Wanamaliza. Ingine wanaomba ni ile ya our Father who art in heaven, na hata wengine hawaijui. Kwa sababu hautaki kuwa na muda wa kuomba, hautaki kuwa na muda hata wa kujifundisha neno. Sasa wacha ukaanze kuona hivi na ambavyo unajisumbua na maisha. Hauna nafasi ya kujisomea Biblia. Hauna nafasi ya kujiombea. Bado unajisumbua na maisha. Unajisumbua. Alafu pale kwa televisheni unaona mhubiri anahubiri pale. Anakuambia tuma sadaka. Pale unaona yakoba hata sina nafasi ya kwenda kanisa. Unaona unatuma sadaka kule kwa televisheni. Sasa kwa kujisumbua kwako mwisho wa mambo yote unatapeliwa fedha zako. Bana hauna Mungu katika maisha yako. Hauna Mungu. Utakere na akali. Hauna Mungu katika maisha yako. Pesa yako inaishia kwa kanyakanya. Kishindie mamilioni. Pesa yako inaishia kwa avieta. Pesa yako inaishia kwa karofo. Pesa yako inaishia kwa mwakana mera. Pesa yako inaishia kwa ukahaba. Yani inaishia tu hapa kwa mambo ya mwili. Pesa yako inaishia huko. Alafu unakuja unasema wewe niko na stress mingi sana. Niko na stress mingi sana, sina pesa. Ile pesa unatafuta ufanye nini nayo? Unatafuta pesa uende jambo wewe.
unatafuta pesa uende ile inaitwa kerosi ya tobo. Kuna kitu kingine sasa. Baada ya mambo hayo yote, unaona ya kwamba maisha yako unaendelea kufilisika. Badala uendelee kufilisika, unafilisika katika maisha yako ya kiroho. Wakati unafungwa na shughuli za maisha na kitu kingine shetani ameleta, inaitwa udanganyifu wa utajiri. Mtu wa Mungu, unaona ya kwamba vifo vinapatikana, vifo vya watu wadogo, watu wadogo, watu wadogo. People are dying very young kwa sababu ya mawazo, mawazo chungu mzima. Mawazo inakuja, kitu unafikiria, ile mawazo ikikuja, wanafikiria tu pombe, hakuna kitu kingine, wanafikiria bangi ndio itakusuluhishia mashida yako. Mawazo ikikuja, ukipata na stress kidogo, unatafutana na kwenye bangi inauza, unatafutana na kwenye pombe zinauza. Sasa mawazo yako unafungika, unafungika. Who told you? Nani alikwambia pombe inamaliza stress? Pombe ukikunywa ukiwa na stress, kitu chote ni kume, inaumanga pande moja. Dunia haina amani. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 48 linasema ya kwamba hakuna amani kwa mwenye dhambi, na Kiswahili ingine, hakuna amani kwa mwovu. Dunia kote ukitafuta amani, bado umejishikilia dhambi na maovu, hakuna amani utakayopokea. Utapata ya kwamba hata unaenda kwa dance floor, unajaribu kukatika, lakini ukirudi kwa nyumba bado stress zinakushika. Unaona watu wanakunywa pombe, wanaanza kulia kama watoto wadogo, kwa sababu hawaishiwi na mashida zao. Mashida haishi. Hakuna amani kwa mwovu. Hakuna amani kwa mtenda dhambi. Hakuna amani watile dayo, hakuna. Ndio neno likasema ya kwamba ni heri shilingi na ambayo ni ya haki. Heri shilingi na ambayo ni ya haki kuliko mamilioni ambayo ni ya uovu. Imepatikana kwa njia na ambayo ya kiovu, njia ya kiwizi, ya kidanganyifu, scamming people. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Neno lake Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 23 anasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na uhaki wake, ati wewe mwanadamu jukumu lako kubwa sana kutafuta ufalme wa Mungu, kutafuta uso wake Mungu. Lakini wewe mawazo yako yamefungwa na masumbufu, utapataje nafasi ya kutafuta Mungu? Utapataje nafasi ya kufikiria na kutafakari Mungu? Hautapata hiyo nafasi, kwa sababu kaa kila wakati, kila saa, wewe unawaza tu utajiri, wewe unawaza tu pati ya safari, wewe unawaza tu maovu, hakuna kitu kingine. Hebu angalia neno lake Mungu jinsi linavyosema katika kitabu cha Mwanzo. Neno lake Mungu linasema ni inasema ya kwamba Mwanzo 5 pana Genesis, Genesis chapter 6 verse 5. See the plan on us. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. At the moment of the summer, my words were born out. I am a quota, I require a pick up my own kill our cat in a kill us. At the other one, and the other can't be
Mungu atusaidie sana. Hata wakati Mungu anaangalia mawazo yako, anaona hakuna kitu kingine unafikiria. Anaona hakuna kitu kingine unatafakari. Mawazo yako yamejawa na uovu. Mawazo inafikiria venye utaibia mtu. Mawazo inafikiria venye utafanya dhambi. Hakuna kitu kingine. Hivyo Mungu anatazama mwanadamu, anaona mawazo yake yanaendelea kuwa very wicked continually. Inakuwa na uovu kila wakati. Sasa kama mawazo ya mwanadamu inajawa na uovu kila wakati, mwanadamu atampendeza Mungu jinsi gani? Ninashukuru Mungu kwa sababu neno linasema ya kwamba wakati bado alikuwa anatazama mawazo ya wanadamu na kuona jinsi ambavyo yalikuwa yanaendelea kuwa na uovu, kuna mawazo ya mtu mmoja aliweza kutazama na kuona ya kwamba mtu yule yeye ni mwenye haki. Alikuwa anajulikana kama Nuhu. Hata wakati alitazama Nuhu, Nuhu akapata kibali mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Nuhu alihesabika mwenye haki. Na sisi wanadamu, Mungu anatunenea siku ya leo, anatazama mawazo yetu, anatazama mafikira yetu, anatazama mioyo yetu. Anapotuangalia anaona nini ndani yetu. Mungu akikutazama, Mungu akianza kukuchunguza, anaona nini ndani yako. Umejawa na uhaki ama umejawa na dhambi? Umejawa na maovu? Think of your heart. Angalia moyo wako. Angalia jinsi unavyowaza. Mambo na ambayo naye tafakari kila wakati na kila saa, yanafaa, yanakaa, yana yako namna gani? Alafu unasema oh, sina amani katika maisha yangu, mchungaji niombee, sina amani. Pastor naomba uniombee, sina amani, sina amani. Nimetafuta amani, sina. Nimeenda huku, sina amani. Nimefanya hivi, sina amani. Utapataje amani kama mawazo yako yamejawa na dhambi? Utapataje amani kama kila mahali ambapo unaenda wewe wawaza tu sharati? Utapataje amani kama sehemu yote unaenda unafikiria tu jinsi utapora watu mali zao? Wewe unaona kibanda kamefunguliwa mlango, unafikiria tu kwenye utaingia ndani upore mashiriki ya ule mama mboga. Wewe unaona mtu simu yake iko kwa mfuko imehama, wewe unafikiria kwenye tu utapora ile simu uende ukauze. Yaani mawazo, ndio maana neno linasema ya kwamba Mungu atahukumu wanadamu hata mawazo yao. Kuna watu wataenda jehanamu kwa sababu mawazo yao yaliwaza tu dhambi. Mawazo yao yaliwaza tu maovu. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba usizini. Lakini nawaambia ya kwamba atakaye tazama mwanamke na kumtamani ameshazini na yeye kwenye moyo wake. Yaani kutazama tu unahesabika mwenye dhambi, kutazama na kutamani. Kutamani unahesabika mwenye dhambi. Ndio maana akasema tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya mama. Tamaa mbaya mzee. Tamaa mbaya kijana. Mali ya watu unaiba kwa sababu ya tamaa. Mambo machafu machafu unafanya ni kwa sababu ya tamaa. Sasa unaambiwa tamaa mbaya. Jiepushe na tamaa. Jiepushe na mambo yote ambayo yanayosabika ni machafu. Iweni wenye haki, ndipo neno la Mungu linasema. Na katika Petro wa kwanza anasema ya kwamba iweni watakatifu kama jinsi aliyewaita naye ni mtakatifu. Be ye holy. Iweni watakatifu. Kwa hivyo baraka za Mungu ni kutafuta, yatafuta.
Ndio maana akasema ya kwamba kwa kunyenyekea na kumwogopa Mungu. Basi kumwogopa Mungu ni kufanya nini? Katika kitabu cha Methali 8:13 inaelezea na kusema ya kwamba kumwogopa Mungu ni kuchukia uovu. The fear of the Lord is to hate evil. Hiyo ndio definition ya kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kuchukia dhambi. Kumwogopa Mungu ni kuachana na matendo yote ambayo Mungu anasema ni machukizo. Si Mungu anasema hii ni machukizo na wewe unasema haya ni mazuri. Si Mungu anasema haya ni mazuri na wewe unasema ni mabaya. Kumwogopa Mungu ni kufanya kila Mungu anafanya. Mungu akisema hii ninapenda na wewe unapenda hiyo. Mungu akisema ninachukia hii na wewe unachukia hiyo. Lakini sisi tunachukia kila Mungu anapenda. Na tunapenda kila Mungu amechukia. Basi tunafanyika waasi. The rebellious people. Waasi. Yaani mwasi ni mtu ambaye anaambiwa usimwone takataka hapa. Hapo ndipo unamwona takataka. Unaambiwa usikojoe hapa. Hapo ndio unapata mtu anakojoa. Huyo ni mwasi. Na hiyo ndivyo tunavyofanya. Mungu anasema usifanye usharati. Sasa usharati ndio unampenda sana. Anakwambia ati mlevi hatarithi ufalme wake. Wewe ulevi ndio unapenda zaidi. Anasema kimbia, ikimbie dhambi za zinaa, dhambi za usharati. Wewe ni kurudi, unarudi ukikaribia sana. Simu yako imejaa nambari za magirlfriend na maboyfriend. Mwingine hata ameoa lakini bado ako na tu mipango za kando kando kando. Sasa utawezaje kusema ya kwamba wewe unamwogopa Mungu? Ninaangalia watu siku ya leo. Vijana wanasema ninataka kuoa. Msichana ambaye anataka kuoa, nataka kuoa msichana ambaye anamwogopa Mungu. Msichana naye anasema character number 1 ya kijana ambaye anataka alioe ni kijana ambaye anamwogopa Mungu. Lakini nikiwaangalia ninashindwa kweli wao wanamwogopa Mungu? Ama ni kusema tu na mdomo? Maana kumwogopa Mungu imekuwa ni wimbo. Imekuwa ni wimbo. I want a person who fears the Lord. Kwani kuogopa Mungu ni kufanya nini? People are lacking the definition. Watu wamekosa maana ya kuogopa Mungu ni kusema kitu gani. Unasikia mtu tu anasema nataka mtu na ambaye anamuogopa Mungu, lakini ukiangalia tabia zake mtu ni karefu, anaenda akianguka na sasa nataka mtu anaogopa Mungu. Wewe unaogopa Mungu? Kuogopa Mungu lazima uonyeshane na matendo. Tabia zako na mienendo yako lazima idhihirishe ya kwamba wewe unamuogopa Mungu. Jinsi unavyonena, jinsi unavyotembea, jinsi ambavyo unavyofanya mambo zako lazima idhihirishe ya kwamba unamuogopa Mungu. Ama hujui? Yesu akasema utatambua na matunda. Sasa wokovu, wokovu ni matunda. Wokovu si kusema tu na mdomo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana, wokovu ni matunda na ambayo unayozaa. Baada ya kusema umempokea Yesu, sasa wacha tuone matunda. Sitaki kuongea, niseme nimeokoka. Watu wanafaa tu waone matendo, waseme huyu mtu ameokoka. Kwenda kanisa si tabia ya mtu na ambaye ameokoka. Hata walevi na wezi wamejaa makanisani. Kwa hivyo wokovu ni matendo. Kwenye sana matendo yako, mavazi, maneno unayonena, jinsi ambavyo unakaa,
Oh! Lakini tumeokoka, lakini simu zetu zimejaa nambari za wachawi na waganga. Nasema tumeokoka, simu zetu zimejawa watu na ambao ni waovu, watu wa kuitishana miradi. Mungu atusaidie sana na Mungu atuhurumie sana. Ndio maana ninapenda Mungu sana, kwa sababu maneno haya tusipoambia makanisani, Mungu anatutuma barabarani, tunawaambia. Hata kama kule kanisa pasta wako hakuambii, unapatana na sisi barabara. Kama pasta wako hata kufundisha kumwomba Mungu, wewe utatupata huko barabara, utakufundisha, na hiyo sasa utasikia ya lazima. Kwa sababu hata wale wachungaji na ambao tuko nao hawajui kuogopa Mungu ni kusema nini. Bora mtu ako na kola, bora mtu ameshika microphone, bora mtu anaongea ameshika Biblia, huyo mtu unasema anaogopa Mungu. Nani alikwambia? Na watu wakiweka microphone chini ndio wanatembea na suruali zimesaki, wanatembea na nguo vifua vikuu wazi kabisa. Wale watu ndio wamecheza pombe kwenye magari zao. Wale ndio wanafundisha. Ndio maana hawajui maana ya kumwogopa Mungu ni kusema kitu gani. Nyumba zinafunguka hivi, unasikia hoo. Ile guest room ilipatikana pasta sijui na mwanamke wamekufa. Sijui gari imeanguka, imeanguka kwa death. Gari ilikuwa na mume na mwanamke, wakichunguzwa ni pasta. Sasa mambo kama haya tutakosa kuyasikia kwa nini? Yesu akasema ya kwamba si nabii Isaya akaweza kutabiri kwa sababu ya watu hawa, watu na bado wanafiki. Anasema kwa midomo yao wanakiri ya kwamba Mungu yuko, wanakiri wokovu, wanakiri jinsi wanavyompenda Mungu, lakini Mungu alipotazama mioyo yao aliona mioyo yao iko mbali sana na yeye. Hivyo ndivyo tulivyo katika kizazi chetu. Kizazi chetu kimejawa na watu ambao wanakiri ndio wanampenda Mungu, wanakiri ndio wanamwenzi Mungu, lakini mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Hawamwenzi Mungu kama. Nakwambia tunawajua na matunda. Tabia zinasema, tunawaona, tunawajua, tunawafahamu. Mwisho wa mambo wanasema imeandikwa usihukumu. Wakati anaenda kuambiwa ukweli anasema unanihukumu, na imeandikwa usinihukumu. Sasa tangia nilipokuja hapa nimehukumu nani? Unapata hawa Kristo hawa kwa sababu wamechawa na dhambi ndani ya mioyo yao, ndio wanasema usihukumu, imeandikwa usihukumu. Tunaishi nyakati za neema. Oh, neema inanitosha, neema ni mzuri. Nani alikwambia neema tuko nayo tuendelee kufanya dhambi? Nani alisema neema tuko nayo ya kuendelea kufanya maovu? Neema, neno la Mungu linasema ya kwamba kitabu cha Taisha 2:11, neema ambayo iletayo wokovu kwa wanadamu wote, nayo inatufundisha kukataa dhambi, kukataa uovu, kuchukia yale yote ambayo si ya Mungu. Basi kama uko chini ya neema, basi neema inafaa kukufundisha, neema ikufundishe kukaa katika njia za uhaki na utakatifu. Neema inafai kufundishe kumwenzi Mwenyezi Mungu sana kushinda mambo mengine yote. Hiyo ndio neema, neema ambayo ni ya kweli. Lakini neema ya shetani inakwambia fanya dhambi utatupu, fanya dhambi utatupu, fanya dhambi utatupu.
Hiyo ndio neema ya shetani. Neema ya shetani ni ya kushinda ukifanya dhambi. Ha? Hiyo watu na ambao ni waangalifu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ajuae siku yake wala saa yake ya kuondoka duniani. Na neno lake Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba imeamrishwa mwanadamu kuaka mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo hukumu, hakuna kitu kingine. Sasa wewe unakaa ukifanya dhambi, unakaa ukifikiria uovu, unakaa ukijishughulisha na mambo mengi. Kaa ukijua ya baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kuondoka tu hukumu yako yaje. Ati kwa kunyenyekea na kumwogopa Mwenyezi Mungu kuna utajiri. Wewe unataka kutajirika, unataka kuwa na utajiri na mambo ya kweli, nyenyekea na ukamuogope Mungu. Unataka kuwa na heshima na unataka kuheshimika sana, neno linasema nyenyekea na umuogope Mwenyezi Mungu. Unataka kuwa na uzima, hata kuwa na maisha, neno la Mungu linasema ya nini? Linasema nyenyekea na ukaweza kumuogopa Mungu. Mambo hayo matatu yanatokana tu na kunyenyekea na kumwogopa Mungu. Hakuna kitu kingine. Wewe nyenyekea, jitenganishe na kiburi cha maisha. Ondoa tamaa za mwili, ondoa tamaa za macho. Wewe simama na ukaweza kuwa mtu ambaye ananyenyekea, kuwa mtu ambaye anamwogopa Mungu. Mambo hayo matatu hautaweza kuyakosa. Neno linasema ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa hivyo kwa kumwogopa Mungu kunayo uzima. Maana kumwogopa Mungu ni kuwa na Yesu katika maisha yako. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Na akasema mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Kwa hivyo ujumbe ni kwamba wacheni tukamwogope Mungu. Wacheni tukafanya mambo yanayompendeza. Wacheni tukakae watu ambao wanamwenzi na wanamwogopa sana. Kwa maana nikakusomea neno ambalo nikasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Mambo mengine wacha yaje baadaye. Haya masumbufu wacha yaje baadaye. Neno linauliza ya kwamba ni nani kwa kujisumbua anaweza kujiongezea uhai? Onge kujore saka monori nowe yongerele kuoyo. Unaweza kujiongezea siku hata ujisumbue na mnaraki. Kwa maana sasa neno linakwambia wewe tafuta Mungu, tafuta ufalme wake Mungu, mengine wacha yaje. Haleluya. Tafuta ufalme wa Mungu na uhaki wake Mwenyezi Mungu. Seek the righteousness of God. Otherwise wewe jishughulishe na mambo ya dunia. Ukiingizwa katika mambo ya ushoga hautajua. Wewe jishughulishe na mambo ya dunia. Ukiingizwa katika mambo ya uabudu wa mashetani hautajua. Jishughulishe na mambo ya dunia. Ukiingizwa mambo ya kunyonga na kuua na kuangamiza watu kwa sababu ya mali hautawahi kujua. Utajipata uliingianga. Utajipata unaabudu shetani sana. Utajipata umeanza kwenda kwa wachawi. Utajipata unapelekwa kwa ule karamanzera wa Kitui kwa babu Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shughuli za maisha. Unataka utajiri wa haraka haraka. Vijana unataka mambo ya haraka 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 haraka. Umezaliwa majuzi, unataka utajirike haraka haraka.
ndio maana Diamond akawaimbia wimbo na kuambia maisha mafupi ni easy white bibi. Anasema bora ni enjoy. Yeah. Diamond akawaambia bora maisha mafupi. Akawaambia bora ujienjoy. Sasa vijana, hiyo ndio wimbo mnaimbiwa. Bora hiyo maisha mafupi. Maisha ambayo haina mateso. Unauliza bora niteseke roho. Yeah. Sasa wewe unataka utajirike haraka, ujienjoy haraka, ukupe haraka. Alafu baada ya kukufa, nimekwambia baada ya kifo ni mauti, baada ya kifo ni hukumu. Jehanamu inakugondolea macho. Yeah. Au ukifika pale jehanamu utajua hakuna maisha mafupi. Hakuna bora ni enjoy. Vijana yeah, wanataka watajirike haraka haraka, ndio maana wanapata ya kwamba wanaenda hizo manyumba zinaitwa Airbnb, wanaenda wananyongewa kule, wanauliwa, wanaondoka. Vijana wanaingizwa kwa mambo na ambayo ni usherati. Unatoa nguo zako kama msichana, unaingia kwa TikTok ili upate mafollowers, upate watu wanakutumia magifti pale, wewe upate jina, uanze kujulikana kwa sababu ulitoa nguo. Unataka usajili wa haraka haraka. Bora ni enjoy. Wewe unataka tu usajilike haraka haraka. Uliona kijana mdogo ambaye mamake amejaribu kumfungulia duka ya spare parts za simu. Kijana akasema sitaki hiyo kazi. Mama akachukua pesa 1200 akampea kijana trela, akamwambia enda Uganda chukua makaa kuja uuze. Kijana akasema sitaki. Kijana anataka kupora watu masimu. Tayari pora akapora siku mbaya. Akakuja akapigwa na mob justice, kijana akauawa. Maisha mafupi, haya ndio mnataka. Hamtaki kuteseka roho. Nataka tu maisha mafupi yenye raha na karaha. Sasa hiyo maisha mafupi inakuelekeza wapi? Maisha hayo mafupi yanakuelekeza wapi? Mwenye kukuimbia anakuimbia, lakini yeye anajiangalia angalia. Yeye nafsi yake alishajipeana. Yeye kuna kuli amejiuza. Lakini wewe hapa na wewe na ushago wako na kutaka kujifanya digital sana, hizo ndizo nyimbo unataka kuziba. Yeah? Let us be very clear. Wote nikiwa waangalifu. Maana maisha mafupi ndiyo yapo, lakini mwisho wake inakuelekeza wapi? Maana vijana wadogo wanazikwa, wanazikwa, tunawazika sana saa hii. Nasi tunakufa, tunaacha wale wazee wa Kongo bado wanaendelea na maisha. Wazee wamekaa tu wanajiangalilia. Wamama wazee wamekaa tu wanajiangalilia. Watoto wao wakiingizwa mambo ya lesbianism. Bora msichana anatuma pesa nyumbani, mamake ana shughuli, mamake tu anakaa anajiangalilia. Kijana bora anatumia mzee kitu. Kijana ameingia kwa wizi, mzee hana shughuli, yeye bora mpesa imeingia kwa kitu. Na wakaimbiwa ile wimbo ya Demadi. Demadi akamwambia wewe haulizangi inatoka wapi? Basi sasa mpe kabuni. Ndio unaona hao wazazi ndio wanapewa watoto wao kabuni, maana hawataa wana shughuli. Pesa imetoka wapi? Watoto wanafanya nini? Watu wamejiingiza kwa mambo gani? Watu ni kupokea, kupokea, kupokea. Amora ya shaiba koke mboe kafuni. Wacheni tuwa wangalifu sana. Wewe unataka maisha mafupi,
endelea naye. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo, inasema mwenye haki naendelea kuwa na uhaki wake, naye mtenda dhambi endelea na dhambi zake, lakini mwenye kulipa ako mlangoni na yuaja upesi sana kulipa kila mtu na matendo yake. Neno litasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote unachopanda ndicho na ambacho utakachovuna. Utapanda maovu, utavuna maovu. Utapanda haki, utavuna haki. Mtu wa Mungu, tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako. Kwa haki, wewe ulipiwa matendo ya haki, nawe utaishi kwa furaha na milele na milele, katika jina la Yesu. Mungu amani atubariki na Mungu atutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikaweza kuomba kwa kuwa Mungu ni mwema. Baba wetu na Mungu wetu isiye milele, ninakutukuza na kuheshimu jina lako mfalme mwema. Utukufu na heshima zikurudia wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme mwema ukasaidia vijana wa kizazi hiki Baba, na ukaweza kuwarehemu na kuweza kuwepo wokovu Baba, na ambao watakaopokea katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kizazi changu mfalme, usije ukakiangamiza Baba, bali mfalme ukakirehemu, ukaweza kusaidia wazee na vijana hata na wamama, Mungu wa Israeli, na kuwafungua na kuwatenganisha na kila mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu mtakatifu, okoa watu wako.